Jambo, karibu katika kipindi chetu cha leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 14. Mada kuu ni sarufi, ambayo tunaangalia leo vitenzi. Na mimi ni mwalimu wenu, Sera wa Maiba. Karibuni. Mwanzo tuangalie lengo la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze, moja, kueleza maana ya vitenzi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kufanua aina mbalimbali ya vitenzi. Tuangalie vitenzi. Kitenzi ni nini? Kitenzi ni neno lenye kuarifu kuhusu jambo linalotendwa au kutendewa nomino. Neno linaloarifu kuhusu jambo linalotendwa au kutendewa nomino. Kuna aina mbalimbali ya vitenzi. Kuna aina mbalimbali ya vitenzi. Ya kwanza ni vitenzi halisi. Vitenzi halisi ni vitenzi ambavyo huarifu kuhusu jambo linalotendwa. Sifa muhimu ni kwamba huwa na viambishi kabla na baada ya mzizi wa kitenzi. Viambishi hivi huwakilisha nafsi, wakati, mtendaji au kiishio. Kwa mfano, neno alisahaulika, yanamwagika, watarauka. Tumesema sifa muhimu ni kuwa huwa ina viambishi kabla na baada ya mzizi wa kitenzi. Katika neno alisahaulika, tunaona kuna viambishi kabla na baada ya mzizi wa kitenzi. Mfano katika sentensi, wewe utaimba wimbo mzuri. Wewe utaimba wimbo mzuri. Neno utaimba ndio kitenzi halisi katika sentensi yetu. Suruali imefuliwa. Neno imefuliwa ndicho kitenzi halisi. Paka amemkamata panya. Amemkamata ndicho kitenzi halisi. Kwa hivyo hiyo ni vitenzi halisi. Tuangalie vitenzi vikuu. Vitenzi vikuu ni kiarifu kinachobeba maana kuu ya sentensi. Vitenzi vikuu ndicho kinabeba maana kuu ya sentensi. Hali hii hutokea ikiwa tungo ina vitenzi vingine. Hali hii hutokea ikiwa tungo ina vitenzi vingine. Kwa mfano, walikuwa wakiimba. Maana kuu ya sentensi yetu ni kuimba. Kwa hivyo kitenzi kikuu ni wakiimba. Sentensi ya pili, mtoto hajawahi kucheza mpira. Mtoto hajawahi kucheza mpira. Maana kuu ya sentensi yetu ama kitenzi yani maana kuu ni kucheza. Kwa hivyo katika sentensi yetu, kucheza ndicho kitenzi kikuu. Sentensi ya tatu, mgeni alitaka kula asubuhi. Mgeni alitaka kula asubuhi. Maana kuu ya sentensi yetu ni kula. Kama kitenzi kikuu. Kwa hivyo kula ndicho kitenzi kikuu katika sentensi yetu. Twende kwa vitenzi visaidizi. Vitenzi visaidizi hutumika pamoja na vitenzi vikuu au vitenzi halisi ili kuwasilisha ujumbe. Kwa hivyo vitenzi visaidizi hazipatikani pekee. Lazima tumike pamoja na vitenzi vikuu au vitenzi halisi ili kuwasilisha ujumbe. Vitenzi hivi huchukua viambishi mwanzoni tu. Hutangulia vitenzi vikuu au vitenzi halisi wakati wowote katika sentensi. Kwa hivyo ni sifa muhimu ya kwamba utangulia vitenzi vikuu au vitenzi halisi wakati wowote katika sentensi. Kwa mfano, amekwisha sema. Amekwisha sema. Neno amekwisha ndicho kitenzi kisaidizi. Waliwahi kumuona. Waliwahi kumuona. Hizo ni vitenzi viwili. Waliwahi ndicho kitenzi kisaidizi. Mimi sijawahi kusafiri kwa ndege. Mimi sijawahi kusafiri kwa ndege. Katika sentensi yetu kuna vitenzi viwili, sijawahi na kusafiri. Lakini kitenzi kisaidizi ni sijawahi. Kwa sababu gani? Kimetangulia kabla ya vitenzi vingine. Kwa hivyo basi, natumai tuna uwezo wa kufanya zoezi lifuatalo baada ya kuangazia aina mbalimbali ya vitenzi. Swali la kwanza, andika vitenzi halisi vitano. Swali la pili, tunga sentensi tatu zenye vitenzi vikuu. Swali la tatu,
tambulisha vitenzi visaidizi katika sentensi hizi. Tambulisha vitenzi visaidizi katika sentensi hizi. Ya kwanza hajaenda kusoma, la pili tungali tunaandika, na tatu niliwahi kumweleza. Natumai una uwezo wa kujibu zoezi ama kufanya zoezi hilo ipasavyo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu vitenzi, unaweza kurejelea kitabu cha Kiswahili kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha pili, toleo ni la tano. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa maelezo zaidi, ama unaweza kutumia maoni yako, mapendekezo, unaweza kutuandikia ujumbe mfupi kwenye nambari iliyopo kwenye runinga au utupate kwenye mtandao Elimu TV.